variable. Là, c'est le deuxième zone. C'est pas comme ça. Il est gauche, d'accord. Ça va, ça va. Allô mutumishi. Mutumishi. Asante sana mutumishi. Ni mimi mutumishi. Bwana asifiwe. Amen sana mutumishi. Mutumishi. Nashukuru sana mutumishi ile maneno ulifanya. Ubarikiwa kabisa mutumishi. Nilipata kazi mutumishi. Mutumishi nilipata kazi. Amen mutumishi. Hata ile kitu kubwa mutumishi nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka nitembelee kazini mtumishi. Uone kazi yenye nafanya, alafu niombe mtumishi ili nisikue na misukosuko kazini, nifanye kazi yangu kwa moyo mkunjufu mtumishi. Alafu hata pia unianointie na ile sehemu. Sasa hizi mtumishi nakwambia niko katikati ya mali. Mali za wakubwa mtumishi. Asante sana mtumishi. Wewe njoo mtumishi. Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja, pamoja. Amen. Oh. Ata unaona pale kuna maji naweza oka mtumishi. Amina. Sasa mtumishi? Yes. Ile kitu yenye nilikuwa na sema. Yes. Mtumishi nilikuwa nataka ni anoint. Yeah. Isemu mtumishi. Nifanye kazi kwa amani mtumishi. Amina, amina. Ama unaona namna gani? Unaona ile mbegu nilipanda mtumishi? Nifanye kazi sana mtumishi. Ile maombi. Yes, mtumishi. Nikwambia ile maombi nikipokoyao. Amen mtumishi. Amina. Kabisa. Amina, amina. Kabisa amen. Kazi ya Mungu haina makosa. Kabisa mtumishi. Amina, amina. Kabisa mtumishi. Na umtumainie Mungu mwenyewe. Yes mtumishi. Amina, yes, amina. Nituweke ka wimbo kidogo ka chorus ili tuweze kuibariki hii kazi yako. Yes mtumishi. Haya tuimbe. Hey, baba unijaze roho niweze kumshinda tajiri. Hey, baba unijaze roho niweze kumshinda tajiri. Oh baba unijaze roho niweze kumshinda tajiri. Hey, baba unijaze roho niweze kumshinda tajiri. Hey, baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. Yes. Tunakuja mbele zako wakati huu. Tunamleta kijana ambaye ni mdogo sana mkononi mwako. Uweze kumbariki yeye Mwenyezi Mungu. Kasi ambayo umemletea mkononi mwake. Uweze kuipaliki na uweze kuitakasa. Uweze kumbariki baba. Uweze kumuosha na damu ya Yesu ya mikononi mwako. Thank you Jesus. Ili aweze kumshinda tajiri wake. Thank you Jesus. Ili magari yote, mabarabara zote ziweze nikarudi kwa mikono yake Bwana. Eh Bwana, usimwache huyu kijana akaweze kufirisika miaka yote. Tunaweka mikononi mwako huyu kijana. Eh baba, usimwache asantaraba. Asantaraba, asantaraba. In the name of Jesus Christ, mali yote iweze kurudi mikononi mwake. Waweze kumshinda tajiri wake ili aweze kutembea mikononi mwako, aweze kutoa sadaka kulingana na uwezo wake. Haleluya. Baba unijazero niweze kumshinda tajiri. Baba unijazero
niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze Roho, niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze Roho, niweze kumshinda tajiri. E Baba unijaze Roho, niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze Roho, niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze Roho, niweze kumshinda shetani. Yes boy. Oh, yes boy. Yes. What's happening yes, here? Ni maombi mtumishi. Nini inaendelea hapa? Ni maombi mkubwa. Asifiwe Bwana. Wewe ni nani? Ni maombi mkubwa. Soja. Yes sir. Who is this? Yes sir. Hii ni pastor yangu mtumishi wangu. Hapa ni nani amekuambia ulete pastor? Yes, hata invite yeye ndiye aliniambia, aliniombea. Nikili nipate ikazi, nilipate ikazi. Soja. Yes sir. Mimi yes, sina mambo ya pastor hapa. Yes sir. Hii ni mali yangu yote. Bwana asifiwe. Ananiombea. Ananiombea na anondize hemu mkubwa. Pastor ni amekupatia kazi ama nini? Bwana asifiwe. Look you. Utaniletea sasa. Look you. Utaniletea sasa. Wako na amekuja kuniombea hapa kazini. Unataka mimi nifanye namna gani? Nimekuita mara ngapi? Mimi nimekuambia wewe ni mtumishi wangu, mimi amekuja kuniombea kazini. Sasa viadi niombea iko shida. Nini? Bwana asifiwe. Mimi nikuibia namna gani? Nimekuibia namna gani? Nikuibia namna gani? Nani umeleta hapa? Wewe ni basi wangu huyu. Mimi ni basi wangu. Hapa nilikwambia ukikucha hapa unikuja na pasta. Mimi huyu ni mkubwa pasta wangu. Mimi sasa ndiye aliniombea mimi nikapata hii kazi. Sasa ndio unakuja. What do you need? How do you feel? So mimi nikiita basi hapa. Mimi yes sir. Ila imani nilikuwa nayo. Yes sir. Imeisha. Ah yes hapana. Sasa mimi nataka uondoke kwa kazi yako. Kazi mimi mambo ya kufutwa kazi tena inatoka wapi? Nitakufuta kazi boss. Sikisa Socha. Unanidai pesa ngapi kwa mwezi huu nikulipe uende kabisa? Shika pesa yako. Hii ni moja. Unaenda hii nyingine. Shika pesa yako. Shika. Mambo ya kufutwa kazi tena sasa inatoka wapi mkubwa? Shika pesa yako. Mambo ya kufutwa kazi tena inatoka wapi mkubwa? Hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni 1000 ngapi? Mimi ni mali yangu siku shika pasta. Wacha nikuone. Toka, fungua mlango wewe. Mimi fungua wewe. Toka. Toka mwende kabisa. Toka kabisa sasa. Nenda kabisa. This is very bad. Mambo gani haya? Kwenda kabisa. Yes. Mimi nasapiga niletee askari mwingine hapa. Yes, hello. Habari gani? Salama sana. Yeah. Nimepiga kukwambia huyu askari ambaye uniletea hapa simtaki tena. Nimefukuza yeye. Yes. Yeah, kisha na maana ameleta mtu mwingine kwa boma yangu. Sijui ni mwizi lakini yeye anasema ni pastor. Hii ndio sitaki kabisa. Mimi nimefukuza yeye na huyo pastor wake waende kabisa. Mimi nataka askari mwingine kesho asubuhi saa 12. Who is this knocking? Wewe nani? Soja na mna gani? Wewe unataka nini? Mimi nimeambia wewe uende kabisa. Mimi sio basikeli yangu mkubwa. Hiyo sawa. Basikeli yangu mkubwa. Rudi chukua basikeli yako. Harakisha. Nenda kabisa. Nenda kabisa na basikeli yako wewe. Mimi sitaki mama yako na wewe sitaki mwalimu wewe. Wewe na piga toka kabisa. Mimi na pia wewe. Kwenda. Kabisa wewe. Mimi ndio kumaliza na hiyo bwana. Toka kwenda kabisa. Mimi si wewe. Nenda bwana. Kwenda kabisa. Wewe. Mkubwa wewe. Kwenda kabisa. Basi wewe ulifanye mimi nikapata. Nene ni huyu basi umefanya mpaka mimi nimekutwa. Basta mimi ndio kuroga basta. Soja kwa mpole. Basta mimi ndio kuroga basta. Soja you have a spirit of rejection. Mimi ndio kuroga basta. Wacha niende wewe. Wacha niende wewe sasa ndio tu. Tuliomba kwa baba. Soja. Mimi ndio kuroga. Mimi ndio kuroga. I will rock her in you.